Thank you, Mr. President, for welcoming us into your farm. Well, yeah, welcome. We can see you're fully prepared for this El Nino season. We are fully prepared. As you can see, tumetembea kule, umeona ndizi mingi. Nimekuonesha kule kwa kuku, umeona kuku wengi. Tumetembea kule kwa ngombe. Sasa mambo ni mingi. Unajua hii kitu ni kujipanga. Usipojipanga utapangwa. Sijui kama tunaelewana? Oh yeah yeah. Lakini ile challenge kubwa ambayo tuko naye kwa inchi hii ni hawa vijana. Sijui kama tunaelewana? Kwa sababu sasa unajua kuna vile kama serikali tunasema lakini vijana wanapata maneno yao. Okay. Sijui kama tunaelewana? Juzi niliambia watu ati kutakuwa na dry spell. Sasa mimi ninaona vijana online wanaanza kufanya mambo mambo pale at the dry spell nini nini. Sasa mimi nashindwa. Seriously. We are talking about something serious. Mimi nikiambia watu wapande miti, watu wanaanza kufikiria maneno yao. Nikiambia watu washimbe mashimo tupande chakula, watu wanaanza maneno yao. Sasa mimi I'm confused. Sio kama tunaelewana? Na vile vile kama serikali tumeweka mikakati tosha ya kwamba kwa sababu tumeamua ya kwanza tunatengeneza mawingu ya stima. Jesus. Unaelewana? Jesus. Yes. Na vile vile tutakuwa tunajua ikifika msimu wa mvua sisi tunafinya switch, mvua inanyesha, tunafinya switch ingine, jua inawaka, chakula inakuwa. And that is the way to go for us to finish this hunger that we are facing as a country. Oh, so unaelewana? Yes. So Mr. President, how are we prepared as a country? How are we prepared for this El Nino rains? First of all, tumeanza kuambia watu wale ambao wanakaa mahali ya chini. Swampy areas. Yeah, swampy areas kama kule Butalangi, kule Moranga, kule Nyeri, kule Kericho. Sisi tumeambia wakwamba waanze kujipanga mapema. Kwa sababu hii mvua haitaki mchezo. Si nimekuambia tunapanga maneno ya mawingu ya stima. Sasa ile kitu tunafanya, tumeongea na watu ya Ethiopia. Tumeongea na watu ya Ethiopia na watu ya Sudan. Nataka watupatie kanafasi kidogo. Sisi tunataka tutengeneze mtaro kubwa kutoka pale kwa kona. Si wewe unajua mavi ya Kenya? Kutoka pale kwa kona ya Turkana, tunataka tutengeneze mtaro kubwa. Tunataka tuchimbe Kenya, alafu tuiweke Dunga. Tunaelewana? Okay. Sasa mvua ikinyesha, tutatengeneza mtaro kubwa ambayo itakuwa inapeleka maji Indian Ocean. Hiyo itakuwa inazuia flooding. Tuko sawa sawa? Yes. Na vile vile, sasa tumeambiana na wale watu ya Sudan ile pande ingine. Pia watupatie hiyo kona, tujue vile tutatengeneza dunga ingine. Sasa hiyo maji yote, tujue mahali itakutania, tutengeneza ocean yetu kama country. Sasa tutakuwa tunategemea China na maji yao kuleta mizigo yao huku. Tutakuwa na maji yetu huku Kenya. Sijui kama tunaelewana? Yes, Mr. Na ikiendelea vizuri, tutajua vile tutatengeneza mitaro ya stima. Kukinyesha inafunguka. Kama hakuna mvua, tunafunga. Hiyo maneno hiyo sawa? Yes, na mimi wacheni niwaambie, mimi nilikuwa nimewaona watu. Na ninawaambia, hii mvua is not a joke. Lakini watu wanakataa kunisikia hapa na pale. Sijui kama tunaelewana? Yes, Mr. So, mimi nataka tupelekane pole pole na mimi najua in the future, 10 years to come, we will have a very beautiful country. Yes, Mr. Sina mna hiyo? So, tuwache kukua na mambo mingi. Ama namna gani? Yes. So, tunaweza enda kule. Najua sasa tulikuwa kaofu kidogo. Yes. Kama shujaa. Sijui kama tunaelewana? Thank you, Mr. President.